What's up, beautiful people? Welcome back to my YouTube channel. It's your queen right here, Queen Shaz, back with another banger. We'll be doing Flip the Bottle Challenge, Rock, Paper, Scissors. So stay tuned. And I'm here with my amazing team. They can introduce themselves from... My name is Provasi Bival. Provasi Bival. Provasi Bival. Provasi Bival. For real? Yeah. Like for what's the difference? Helena, baby. Yes, Nicole. Hey. So, welcome, stay tuned. Let's get to the video. So here, we have chicken and chips. We have bajia. And we have juice. So they'll be using this bottle to flip on the ground. Akipata answer correct, they eat. If not, hakuna chao. So, tuanze. Ladies first. Yeah. Oh. Esther. Helen, kula, kula, mpaka mwingine apate, wewe jienjoy. Kuna foka hapa. Yo ni simu ya wiki. Ujo inameaku. Si kuna foka. Jienjoy, jienjoy. Hey. No, this online ingekuwa hapo ningekuwa nishai flip. Recall karibu isimame. Simkule kuku. Ah. Ni wale na kwa karibu kusimamisha tena. Okay. Umepumzika sasa, Nicole. Hey. Umesema hiyo ndogo yezi. Afainda alisema cheze na ikubu, hii ndogo. Umewin tena. O, leo nataka. Kuna ule ajakula hata bado. Hey, finally. Na ujue watu wana joke kucheza. Hey, lakini uko na steki. Stressed.
hamna kule na mkono. Eh. Mlikuwa na wasiwasi bure na mnajua ku flip. Fei kula, it is your time to shine. It is your time to shine. Ni wakati wake. Aki atamaliza kuku yote mkiwa hapo. Sikushinde unajua. Wiki. Hiyo chakula saa wiki anaimaliza tu basi. Eh. Na siku likuwa na fork. Muhammad like. Muhammad. Alhamdulillahi. Si mcheze na hiyo kubwa. Kubwa nini? Inasimama, si Nicola amesimamisha. Eh, mimi na at least nimekula. Umekula. Kula, at least ekipa ndani yangu. Toka. Toka hapa. Imeisha hata, so unacheza. And it's over. Aya, the next one ni rock, paper, scissors, bajia na juice. Umeangusha fork zote sasa. Unakula ati huko, huko ni karibu. Unakuzunguka pale ndio unarudi. Wekeni. Five kombe mbili. Si bia blue na hii. Tukule vizuri. Sawa, so, semeni the next session ni. Simsema tu rock paper scissors. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Kimbia. Wewe acha kucheza. Ni hivyo. Ni hivi ilikuwa hivi. Rock. Rock. Helen kimbia. Pingine. Mama. Sioni. Batangu sioni ni kifuli. Lakini kifuli inalenga. Susomea bote. Hey. Nani sipo kuna bajia nimevaya hiyo. God, hey, where you? Kimbia. Unywa hata juice bana nyao. Juice umeacha tu hapo. Kimbia. Wait. So kunywa juice. Chezeni, chezeni mpaka food ishe. That thing is sweet though. Hey, my stomach. Nakuna samba. Eh. Ni kile kitu kile. Ni kile kitu. Ni kile kitu.
Mkiwa na huu demu yako hapa. Imeisha? Sawa. Wewe si mnakula. Yaani dakika moja chakula imeshaisha yote. Kwa nini? Kwa nini game ya chakula mniforce nicheze? Ikifika zile za punishment ndo mnani. Mkono ufal. Mucheze. So guys, that was our time here. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed and stay tuned for more amazing videos. Don't forget to like, share and subscribe. Mwah, mwah, mwah. I love you all. Bye.